Mambo vipi mpenzi na mtazamaji, kwa majina naitwa Mr. RJ na siku ya leo nipo tena na video nyingine kwa ajili ya maelekezo kwako wewe ambaye unatamani kuwa drone pilot, lakini pia unaweza kuwa tu upo passion na unataka kujifunza au kuongeza maarifa kuhusiana na haya mambo ya drone, quadcopter kwa sababu ina miguu minne. Kwa hiyo sasa nipo leo na maelekezo ya namna ambavyo drone inafanya kazi. Lakini pia bila kusahau, kwa wewe ambaye unatamani kuwa drone pilot, unaweza kufuata tu vigezo ambavyo vimewekwa na serikali na mamlaka ile ya anga TCAA, ili uweze kupata ile certificate yako ambayo sasa itakufanya wewe uwe huru kufanya shughuli zako. Kama wewe ni unafanya kwa recreational purpose au commercial, utakuwa upo free sasa kufanya vitu vyako. Nitakuja sasa kwenye kuzungumzia nitaanza sasa kuzungumzia namna ambavyo drone inafanya kazi. Kitu cha kwanza kabisa, huwa tunajiuliza kwamba drone sasa kwa nini inaweza kuelea? Uwezo wa drone kuelea ni kwa sababu ya hizi propeller ambazo unaziona hapa. Kuna drone za aina mbalimbali. Mfano helikopta ambavyo unaiona inavyozunguka yenyewe inakuaga na propeller tu lipo limoja, lakini lipo lingine kule nyuma. Kwa hiyo inatumia mechanism tofauti. Lakini pia kuna V-copter ambayo inakuwa na propeller mbili tu, hiyo pia inatumia mechanism tofauti. Lakini nyingi sana ni quadcopter ambazo zinakuwa zinatumia propeller 4. Quad maana yake ni 4. Kwa hiyo zinatumia propeller 4 kuweza kufanya movement zote, kama kwenda mbele, kurudi nyuma, kwenda juu, kuweza kustabilize kwenye hewa. Kwa vitu vyote hivyo vinafanywa kwa kuzingatia zile principle ambazo nitaenda kukuelekeza hapa. Kitu cha kwanza kabisa, drone ili iweze kuelea hewani, drone inakuwa na uzito. Na kitu chochote ili kiweze kukaa hewani, lazima ile force ambayo inakikipu hicho kitu juu, yani kulingana na uzito wake, lazima kuwepo na force fulani ambayo ina push kukifanya hicho kitu kiweze kukaa juu. Na hiyo force huwa inasababishwa na hizi propeller. Hizi propeller ukiweza kuziangalia kwa ukaribu, zimetengenezwa kwa namna kama feni ambavyo unaweza kuiona zilivyokaa hapa. Unaweza tu kupata drone ukaziangalia kwa umakini. Drone hizi propeller zikizunguka huwa zina push hewa kwenda chini. Kwa hiyo zikipush hewa kwenda chini, utaona drone sasa inaweza kumove kwenda mpaka juu. Haya. Lakini sasa drone ikisha take off kwenda juu, kwa nini inakuwa stable? Yani inakuwa imetulia hiyo sehemu moja. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukielewa kwamba drone kwenda juu, kutake off iza kutoka chini kuja mpaka labda hapa na kutulia, ni kwa sababu inakuwa imeovercome ile weight yake au ule uzito wake kutokana na ile nguvu ya msukumo ambayo inakuwa inatolewa na hizi propeller. Kwa hiyo kitu ni cha kwanza na unatakiwa pia kukifahamu. Kitu cha pili, tunakuja sasa kuangalia kwamba kwa nini drone inaweza kwenda mbele, inaweza kwenda nyuma, inaweza kwenda kushoto na kwenda kulia. Hizi propeller ukishaziwasha hizi zinakuaga, hizi propeller hii na hii hapa zinakuwa zinaenda kwenye direction moja. Kama hizi zinaenda clockwise rotation, hizi ambazo zimekaa diagonal hizi zinakuwa zinaenda kwenye anti-clockwise direction. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna principle moja kwenye physics kwamba for every action there is a equal and opposite reaction. Kwa maana ya kwamba ukipiga bunduki, ile nguvu ile ya risasi inayotoka ile na wewe itakusukuma. Kwa hiyo sasa ukienda kusukuma kitu, uta exert force, lakini ile force pia itakuwa imekurudia. Sasa ili drone iweze kuwa stable sasa hewani, hizi propeller lazima ziende katika movement mbili tofauti. Hizi ambazo zimekaa diagonal hivi zitaenda upande mmoja. Kama hizi zitaenda hivi, hizi zitazunguka hivi kinyume chake, ili kusababisha drone sasa iweze kubalance hewani. Nazungumzia hii mechanism ya quadcopter ambayo ina propeller 4. Kwa sasa in case hizi kama zingekuwa zinaenda upande mmoja, maana yake drone ingekuwa inaenda kinyume chake kutokana na ile principle ambayo nimeshaweza kusema kwamba kama kitu kitaenda upande mwingine, lazima, kwa sababu ni hewani na drone inakuwa haijishikili popote, kwa hiyo itakuwa inatumia hiyo mechanism. Kwa hiyo ndio maana hizi propeller wameziweka zikaenda katika direction tofauti. Hizi mbili za diagonal hizi zinaenda upande mmoja na hizi zinaenda upande mwingine. Kwa hiyo sasa drone sasa inakuwa inaoperate kwa namna hiyo. Sasa nakuja kueleza pia kwamba sasa drone inawezaje kwenda mbele au kurudi nyuma. Nimeshasema kwamba drone ili ku take off, manake
inakuwa ina apply nguvu fulani kuisukuma hewa. Ikishafika sehemu fulani ambao wewe unataka kulingana na ulivyo command kwenye remote, itabalance pale pale. Yaani uzito wake itaubalance kwenye ile nguvu ambayo inatumika kusukuma huko chini kwa kutumia hizi propeller. Sasa drone inawezaje kwenda mbele na kwenda nyuma? Mechanism yote inakuwa imerely kwenye hizi operation za propeller 4. Yaani speed ya hizi propeller. Hapa kwenye propeller, kwenye kila propeller kuna kifaa kinaitwa electronic speed regulator. Electronic speed regulator ambacho huwa sasa kinafanya kila mota hapa inazunguka katika speed tofauti. Kwa mfano unaweza kukuta hii hapa inazunguka kwenye speed kubwa kuliko zote, au unaweza kukuta hii inazunguka kwenye speed kubwa kuliko zote. Na difference au tofauti ya speed kati ya propeller na propeller inaweza kufanya sasa movement ya aina yoyote kuwa possible kwenye quadcopter. Kwa mfano mbele ya drone ni huku ambapo kuna kamera ndo mbele yake. Sasa kama nitataka drone yangu iende mbele, nitafanyeje? Nitacommand kwenye remote, lakini kipi kinatokea? Nikicommand kwamba drone iende mbele, zile electronic speed regulator zitatuma taarifa kwamba hapa sasa hizi mota za nyuma ziongeze speed. Mota za nyuma zikiongeza speed, hizi mota za nyuma zikiongeza speed, drone italala hivi kwa sababu zitakuwa zimetengeneza lift kubwa kuliko hizi za mbele. Kwa ile lift itaifanya drone ilale hivi, na drone ikilala hivi ni kama sasa mtu wewe ukiwa umenini hivi. Ukikaa hivi mtu utashindwa kujibalance, mwisho wa siku itabidi ufanye movement ili kubalance, yani ili ubaki kwenye balance. Kwa hiyo mechanism ni simple namna hiyo. Kwa sasa ili drone iweze either mfano kurudi nyuma, zile electronic speed regulator zina control na hizi mota za mbele zinakuwa na speed kubwa. Zikishakuwa na speed kubwa, manake drone italala hivi, na drone ikilala hivi manake drone itarudi kwenda nyuma hivi. The same applied concept kwenye movement za kwenda kushoto. Kushoto ni huku. Kama tunataka drone iende kushoto, hizi propeller za kulia zitaongeza speed. Hii na hii hapa zitakuwa na speed kubwa na drone itakaa hivi, alafu itaweza kwenda the same applied to kulia. Kwa zile za opposite zikiwa na speed kubwa, manake drone haitakaa ibalance hivi. Sasa ikishindwa kubalance hivi, kiu imekaa hivi, hizi zina speed kubwa, hizi zina speed ndogo, hiyo effect itasababisha tu lazima drone imove. Ni kama tu mtu ambavyo ili uwe stable lazima usimame hivi, na ukitaka kukimbia huwezi kukimbia ukiwa umesimama hivi, lazima utakimbia ukiwa umeinama kidogo kwa ajili ya ile namna ambavyo utakuwa na move. Kwa hiyo hizo ndo mechanism ambazo zinafanyika ili drone iweze kwenda mbele, kwenda nyuma, kwenda kushoto na kwenda kulia. Lakini pia kitu kingine ni drone sasa kwenda juu. Kwa mfano umeileta drone mpaka hapa, inawezaje tena kuendelea kwenda juu? Sababu drone inaweza kaenda umbali mrefu sana kwenda juu zaidi ya mita 500, lakini kwa sheria ni mita 120 mwisho. Manake ukiongeza speed ya propeller, hizi propeller zote zikiongezeka speed, manake kitakachotokea haitaenda kushoto wala haitaenda kulia, lakini drone itapush hiyo hewa chini, itaweza kwenda juu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ukiongeza speed ya propeller zote, manake drone itaweza kwenda wapi? Itaweza kwenda juu. Kwenye rotation kinatokea nini ili drone iweze kurotate, yani iweze kuzunguka? Hapo propeller mojawapo inakuwa na speed kubwa, kwa sababu nishasema kwamba kuna propeller zinakuwa ngapi? Zinakuwa 4, na zile mbili ambazo zimekaa diagonal zinakuwa zinaenda upande mmoja. Hii na hii inaenda upande mmoja, hii na hii inaenda upande mmoja. Kwa hiyo tukitaka twende clockwise rotation, maana yake kuna mojawapo tutaziongezea speed hapa kwenye drone ili ziweze kusababisha kwamba zingine zizidiwe nguvu, drone ianze kurotate. Kama ambavyo nimezungumzia ile mechanism ya kwanza kwamba drone yenyewe, body la drone itamove in opposite na ile direction ya nini, ya propeller. Kwa mfano zikiwa zote zinazunguka katika speed ambayo inafanana, maana yake drone itakuwa imeganda. Nikiongeza speed ya zile propeller, diagonal propeller ambazo zinazunguka clockwise rotation, maana yake drone yenyewe itaanza taratibu kuzunguka anti clockwise. Itakuwa imebalance lakini itazunguka anti clockwise rotation. Kwa hiyo hizo ndo concept za msingi sana za kuweza kujua, kwa sababu kukitumia kifaa pia lazima wewe umejua physics yake kwamba kinafanyaje operation. Kwa hiyo ushajua namna vipi ina take off, namna vipi inaenda kulia, kushoto, mbele, nyuma, namna gani inaweza kufanya rotation na vitu vingine, sasa kupiga kona, kufanya ile orbiting na vitu kama hivyo.
Asante kwa kuweza kufuatilia hii video ambayo nimekuelimisha baadhi ya mambo ambayo huenda ulikuwa huyajui au ulikuwa unayajua, lakini umeweza kupata mtazamo wa tofauti kidogo. Share, like, subscribe, weka comment yako au maoni yako hapo ili tuweze kwenda sawa. Asante sana.